nilikwambia kitenge nitaenda ifili mtafute. Juu enye nilikuwa na iliisha. Nyamborola alikuja akachukua. Yeah. Yule mwenye kwanga naye chama. Hiyo kitenge iko smart, Kristi. Ni aje fundi. Okay, sawa. Fundi. Okay. Fundi. Okay, sawa. Utaniwekea nini deposit yako ya nini? Uniweke tu kwa namba. Okay, kuja Saturday. Sawa, sawa. Asante. Yes, kijana, nimekuja hapo kwa kidogo. Nilikuwa nimeleta malengo hapa. Nilikuwa natoka. Naona, ndio maana nimekuletea kitu haraka haraka. Sasa ikoti yangu sijui breast, sijui nini. Sijui chest, breast, hizo vitu. Unaweza nipima alafu uandike hizo ma breast, alafu unishone. What's wrong with the coat? Nini mbaya na coat? Ni bagi sana. Oh, ni bagi. Yeah. Oh. Soso yangu alinipea hii kitu na soso ni bagi. So nataka unifinyie, uweke fitting. Oh. Yes. Jina? Janam, chief Janam. Chief Janam, chief Janam. Sasa pima breast, east. Hizo mabitu, sijui maitanga east, sijui what. Aya. Yushike kabisa. Nishike tu ikai kama fitting yani. Chest niyo ni 1000 chest. 1000 meters. Nishike tu kuzi zwendo unajua hizi vitu. Kwa hivyo hizi kanufu inafanya kai full. Ndio kusunda ka na nini kidogo tu. Unanifunza kazi yangu. Sawa full. Nataka tu ikae kinanishika vizuri kesho nikitembea nayo plot. Na tesa, kinaweza tesa nayo. Nikienda na church huko nikishika mic naimba kwaya huko. Mimi ndio naimba, watu wananiangalia tu. Huko kwaya mimi ndio master. Sasa hivyo tu. Sasa hivyo chachukua hivi, chachukua hivi. Iko sasa sicha ni nini? Sasa si iko sasa. Sasa hiyo ni pesa ngapi tu? Sasa hii nipatia 700. Ni saba. Yeah. Sasa inda kupea deposit. Alafu the rest tunaambia unafanya. Okay, sawa. Yeah. So sasa ndio hii deposit. So hiyo siku sasa. Hii ni back na fair. Fanya 200. Wengine next utakuja Saturday. Sawa. Saturday. Yeah. Sawa. Okay, sawa. Asante. Okay, sawa. Ufanye yes. Saturday usikose for the nenda nayo church okay, Sunday. Okay, sawa chief. Mimi ndio kwaya. Sawa. Mimi ndio kwa master. Okay, sawa. Wananikegemea. Sawa, sawa. Sawa, tafadhali. Sawa. Please. Aya. Tafadhali. Aya. Okay, sawa. Aya. Tukoe mtengeneze vizuri. Aya. Sawa. Aya. Uunde, yani uunde kama yako. Aya. Utengeneze vizuri. Aya. Usinini hata nini utengeneze yani ni fit vizuri, nikivaa ni hivyo. Sawa. Naweza naye ruhusa, naweza nipa niende naye ruhusa, naweza naye kwa matanga. Yani inaweza kuwa multipurpose. Okay, sawa. Sawa. Tafadhali. Aya. Sawa. Sawa. Nimesahau kitu. Alafu niweke button zile za kama za rutu. Nikuwe kama nguo ya rutu hata kama mfuko ni ya nini? Kaunda hustler. Huyo koti tu ndio uunde kama ile zile za rutu, zile za rao. Utengeneze tu. Unataka nifinye ama niunde? Uunde, utengeneze vizuri kae kama zile koti yangu kama ya rao. Okay, sawa, sawa. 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 Nimesahau kitu. Alafu hapo kwa mpesa kwa mfuko ya kuweka pesa uweke vizuri pia ikuwe inaweza manoti. Ma coins pia ndio pia ma coins ndani sawa sawa 6 and a half hours later si ni nguo yangu hii ni yako sasa nguo yangu unafanya nayo nini na ndio kuna nguo na pasta today nguo na pasta today unaona kile la rimini yetu iko na sheria nini ongea kwa sauti sikusikii tuko na sheria kwa nini yetu kampuni ya kushona nguo sheria gani kwa tila unaona hata ukibila gari yako garage lazima huyo huyo jamaa anatengeneza aifanyia road test kidogo ndio kama iko sawa senda kunia sio niko sawa naifanyia road test kidogo tu kupima ndio kama iko sawa tukio kibila kwa sababu sasa nguo yangu naifanyia road test sasa kwa nini nguo yangu unafanyia road test unafanyaje nguo yangu road test unafanyaje nguo yangu road test mbona ungetengeneza sio ni fundi sio kama iko sawa ama iko sawa hiyo ni sheria yetu ya kazi mpe kotia alipate balance mpe kotia bora ni balance ya nini nda kunivunjia koti hii ni sheria lazima tuone kama ingo iko sawa inatoka sawa kama fundi enda huko usiangalie nyuma daktari mia mate twende huko daktari mia mate